Tumesema kama viongozi wa Machakos town. Machakos ni sehemu ya amani. Kutoka zamani sana hatuna historia ya vita. Kwa hivyo wakati watu wanaandamana, waandamane kwa njia ya amani vile katiba inasema. Lakini si njia ya kuumiza wengine na kuumiza mali ya wenyewe na kufanya biashara zifungwe. Sisi tunauliza wale wanaandamana wafuate sheria na wafuate katiba vile inasema. And everybody has a right of demonstrating. Including watu wa motorbike wakiwa na shida wanaweza kwenda kwa DC waende wa complain. Lakini kwa njia ya ukweli. Sisi sawa sawa. Kwa hivyo sisi watu wa Machakos hatutaki mambo ya maandamano ambayo itaharibu Machakos yetu. Nataka niulize wenzangu hapa Machakos. Nini mnataka, maandamano ya vita ama mnataka nini? Mnataka ya vita? Hapana. Hebu nionyeshe mnyanyao mmekataa. Mmekataa maandamano ya vita? Hapana. Asante sana, asante sana. Mungu